zebra inaitwa aje na Kikuyu? Sijui. Ah, jaribu tu. Zebura. Sherry. Na Steph. Yes, tutaanza na pande yangu ya jina ngumu. Unajua Nyika Plateau? Napatikana wapi Kenya? Sijui. Napatikana wapi? Najua tu iko Kenya. Iko Kenya? Mm. Uko sure iko Kenya? Aya, sawa. Siusaidia best yako. Nyika Plateau inapatikana wapi? Sijui kwenye iko located specifically. But Kenya ushaisikia Nyika Plateau? Ushaisikia? Aya, sawa. Aya, farasi inaitwa aje na Kikuyu? Baradhi. Aya, farasi inaitwa aje na Kikuyu? Nisi Mkikuyu. Oh. Sasa sema uwezi mind alafu uwezi Mkikuyu. Aya, kwa WhatsApp kuna kitu tunaitanga DP. Inamaanishanga nini? DP ni profile nyoneka kwa sasa. So, hiyo D na P inasimamia nini? What? Sijui. Aya, saidia mister yako. DP na inamaanishanga nini? Sijui. Sijui. Hiyo D inasimamia? Jaribu tu. Diplomatic picture. It's a good trial. It's a good